Napopata safari na safiri kwa Air Tanzania. Wale ni parafasi ya tiketi kuitumia. Wale ni kama barafu haichachi. Sina wasiwasi kwa nina mini hata leo nikipata dharura kesho ipo nafasi. Air Tanzania. Naam, safiri na Air Tanzania kujipatia mambo lukuki. Hutolazimika kulipia tiketi kwa mara ya pili pindi upatapo dharura. Air Tanzania inakupa nafasi ya kusafiri na kilogram 30 za mizigo bure kabisa. Na kwa wale wapenda viburudisho, basi Air Tanzania ndio chaguo sahihi. Kufanya booking ya safari yako, tembelea tovuti yetu ya www.airtanzania.co.tz. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro. Air Tanzania.